Nataka kuambia Wakenya wenzangu ya kwamba jimbo letu la Ukambani kwa muda mrefu limebakia likiwa ni jimbo la umaskini kabisa. ALFRED MUTUA si Mkamba. Mimi mlichagua tu ALFRED MUTUA kwa sababu anaitwa Mutua. ALFRED MUTUA si Mkamba. ALFRED MUTUA ni Mnyeri. Allah. ALFRED MUTUA ni Mnyeri. ALFRED MUTUA kwa wapi? Lakini Afrika. Ngoja, kwa kina ALFRED MUTUA ni wapi? Lakini Ukambani. Abadhara sijuani. Kwa kina ALFRED MUTUA ni wapi? Wewe kwa kina ALFRED MUTUA ni wapi? Ninakuuliza tu wewe mzee, si umeweka huko sana. Wewe kwa kina ALFRED MUTUA ni wapi? Ukambani. Wanasema ni ngangani, sijui ngangani. Ngangani kununua amenunua. ALFRED MUTUA live story yake alikuwa mtoto chokora. Unaona huyu mtu mwenye alikufa ndiki mwana Wanzeki. Huyu kanisa wakati alikuwa huyu Catholic akamuokota. Akaona mtoto mwerevu akamsomesha. Venye alimsomesha, si unaona Kibaki ndiye alimpea kazi ya kwanza. Kwa sababu ni Mnyeri. Mama yake wakati aliona mtoto, wakati sasa mama aliona mtoto huyu mtoto hana baba, hana mama, lakini amesoma na amekuwa. Mama akajitokeza na akasema ni wake. Naye Kibaki akaona haya. Kumbe huyu unaona akachukuliwa hivyo. Sisi akampea kazi. Kutoka Kibaki singine ndio amekuja mpaka huku. Sasa ametoshanisha hawa kwa sababu amelelewa na ndiki mwana Wanzeki anajua Kikamba. Jua amelelewa huko. Kwao ni wapi huko? Yeye si Mkamba. Sasa hizi amejenga Nyeri huko. Kwa msitu huko ndani. Nyumba ile alijenga sisi. Watu kuelewa ni ngumu. 57 bilioni. Asijua alisema nyumba ya 57 bilioni huko Nyeri huko ndani kwa msitu ndani. Kuna mahali ametengeneza hoteli hapa. Peja kifahari. Hoteli kubwa ya kifahari. Alafu akarudi akaona sasa wakati hiyo hoteli ilipuka, akaenda akanunua Dubai. Akaenda akanunua nyumba, akaenda akanunua kiwanja Dubai akajenga. Sasa kule amejenga nyumba kubwa kabisa. Kutoka huku chini umaskini hivi kwenda mpaka huko Dubai kwenda kufanya huko. Kutoka chokora. Juu aliokotwa akiwa mdogo. Sasa kama Diamond ako na bibi wangapi? Diamond ako na bibi. Ona mwenye walizaa na yeye ni Zari, si ndio? Zari wamezaa na yeye watoto wawili, sio wawili ama watatu. After kuzalisha Zari wakawachana. Zari sasa anashughulikia maisha yake na Diamond anashughulikia maisha yake. Haya, wakati alikuja akachukua hii Natasha hii ya Kisumu hapa Ijaruo. Amemzalisha mtoto, Diamond amemzalisha mtoto, lakini hawakuragi na yeye. Huyo mtoto wenye alikuwa tu na mimba hivyo wakawachana. Diamond amezalisha watoto wangapi? Nje. Karibu gati. Na hakuna mtoto mwenye anaishi na yeye. Anaishi peke yake. Yeye kazi yake ni raha. Yeye kazi yake ni kupata kuwa kama hawaruhusiwi kukula ile vitu. Akikula tu na huyo mtoto wake wanakufa. Allah. So ni wewe hiyo mali yako hiyo unafaa unatafuta ukule tu peke yako na raha na mademu huko na majamba huko ukionyesha watu wenye huko na pesa. Yaani hata mama yako huwezi msaidia. Unaona hata mama yako huwezi msaidia. Hata 5 cents. Hai. Lakini akikufa tu siku hiyo utanunua sanduku la milioni 50. No. Ng'ombe zitakuwa kama pesa kama ng'ombe 100 zitakuja na trailer. Tuko na pesa kama kasia. Lakini wakati alikuwa hai hata kulala njaa atalala njaa. Watoto wa nani Ringtone wanalala njaa saa hii. Mama yake alikuwa anaongea tu kwa nini? Anasema hata TV ya kuona baba yao akiwa huko hawana. Wanaishi nyumba ya matope. Na ni watoto wake real.